Nani amekuwa mimi hatuna shida na wewe. Hakuna mtu kwa shida na Rais Uhuru Kenyatta. Ili atahakikisha wengine wetu tutakuja tuchukue tupeleke mbele. Sasa wewe baada ya kupumzika na kwenda retirement vizuri, unaanza kujiwekelea kazi ambayo itakupea too stress. Kazi ingine haiwezekani. Kama ya kujaribu kufanya raia la president, impossible work. Afadhali ukachoge maya kwa kuwale. Hiyo ni kazi ngumu sana. So really we want to plead with the president. Stop worrying about succession. Kenyans will decide. Kenyans watajiamulia. Watu watajipanga. Tupatia tu baraka sisi kwa watoto wako. Tujipange kwenda huko mbele. And we will go home with honor and dignity. The Venya Kibaki alienda nyumbani with honor and dignity. Kusema hivyo sio kumkosea rais wetu heshima. Na pia rais wetu na yeye lazima akuwe tayari kuturuhusu tujipange. Kujipanga pia ni haki yetu. Turumugani niruwe. Nogani wale kiegudila mulo chokake. Na musi. Sasa yeye anaenda. Na ako na bahati. Tumemchagua mara tatu. Mia wishi ni mmenichagua mara nusu, wacha mara tatu. Hii tumemchagua mara tatu. Vile tunataka ni aache kuingilia mambo ya siasa ya transition. Please leave it alone. It will frustrate you. You will not manage. You will get answers.